Mr. James Wong, the proprietor, director of Platinum 7D, let's appreciate him, and S Prestige Motors. He believed in me the way I believed in you. So wakati nilikutana na Murage, tulikuwa tumeenda kwa barrio ya Karimbo, the father. The father. Karimbo was a comedian at Chirchill, Sayako Inoro FM. Sasa kuna kijana hapa, nimemaliza, nimekuja, nimechelewa barrio, nimepeana condolences zangu, pole zangu, na nimeenda, hold for me this, na nimeenda, okay, natakwenda kwa gari. Nimeenda kwa, what are you doing? Ama ameguza murima. That's the jury. So very quickly, so that unaweza kuwa uone hii ndoto mali ilianza, na to encourage kijana yuko hapa ama yule yuko nyumbani. Sasa tumepigwa picha, nataka kuingia kwa gari niende. Sasa kuna timu inaitwa Marafiki FC ya huko, walikuwa wamekuja bari, wakasema hapana, Churchill uweze rudi Nairobi, lazima tupeleke mali inaitwa Kutus. Kutus, your place ya kuku. Kunaitwa etago wala tulia kulia nyama nyeri etago atia tums inaitwa tums. Sasa tumeenda tums, tuko na the entire football team wa mashabiki. Sasa kale kajamaa tulipigwa picha mara tatu kako hapa tena. Hai we, si tulipigwa picha, natawacha tu nikae hapa. Haya, tukakaa hapo, tukamaliza kuku, tumetoka. Sasa tunaenda, naenda kwa gari niende. Kale kajamaa kako hapa. Nikipigwa picha, kako hapa. Kila picha, kako hapa. Ako kajamaa ni huyu. Sasa namwambia, na bro, si tumepigwa picha. Sasa nafikiri zimetosha, ni sawa. Lakini, nilikuwa nataka utuende kwa duka yangu saa hii. Ni usiku. Namwambia, hapa hatuwezi. Anambia, ni hapa mbele. Kamwambia, hatuwezi enda. Hey, you know I'm supposed to go back to Nairobi. I do a radio job. Lakini sasa ikakuwa siwezi enda. Akamwambia sasa hapana. Nikamwambia okay, sasa I talk to my friends Kush, wakaniambia naweza lala Nyeri niende asubuhi. Huyu kusikia naenda kesho ndio alikaribia. Sasa unaamka saa ngapi? Eish, nikamwambia nitaamka around 9 ni saa. Unalala wapi? Sijui, lakini by 9. Akauliza nalala wapi? By 6 AM alikuwa hapo. Haka kamutu shida haka. Nikauliza watu, huyu jamaa anakuaga sawa? Akaniambia I just want you to come to my shop. Aya, kakuja na kagari kake. Tukaenda, anambia anatafuta mkawa kubwa, tuende hiyo mkawa iko next hapo kwake, tukakula maandazi, achai, hata mwenye hapo anijui, kasema haidhuru, wanacheza Inoro TV, sema haidhuru, tena kanipeleka kwa kaduka kake. I wish you can see that picture. Iko hivi, then there was someone very beautiful lady with a small kid, that's the wife. The wife was there, let's appreciate this lady. So Murage was running the big shop, alafu nyuma ka very small tiny kama ka duka ka mpesa was a wife with a small baby. Ambia that's a wife. Then viti hazikuwa mingi, it was a small shop. Inafika hapa mpaka hapo iko crane. Lakini sasa akanirudisha huko nyuma. Nikakuta vijana wanafanya kazi, and ladies, young people. Nikakuta wengine wanashona, wengine wanapiga mbao. Murage umefundisha hawa watu, amewafundisha, anachukua machokora, anachukua watu addicted na alcohol. That is what attracted me to you. Nikamwambia Murage, right now is during COVID. We are not on television. But what I'm going to do, hata sina pesa kuproduce. Nikisema nilete Churchill show, those 16 cameras, haitafanyika. So we'll use what you have. We got one camera ya reporter moja wa KTN. Kamwambia kuja na kamera yako, to record like a small thing interview, I put it on my YouTube channel. From that day is when Gibson Murage shop ili come to limelight, and he started those interviews.
I took him to my mom, one of the few people nimepeleka. My mom said a special blessing to you. Akambless na viti, nikampatia viti zangu, tukachukua hizo viti akazijenga, tukapelekea women and people who are affected by HIV huko Nyeri. And they prayed a special prayer for Murage and myself. My brother, you're blessed. These things you're seeing happening is not you. You know, everybody is born with a star. Unazaliwa na nyota. Na hiyo nyota Mungu kupatia, kwa sababu anaona akikupatia, utabariki watu wengine. So what he has done, hiyo light amekuwekea. So you have favor. That God's favor is upon you. Always remember that. Hiyo baraka yote unapata, pesa ni sawa zitakuja. Lakini most importantly, the lives you touch, that is godly. And I thank God for you. Amen. This is not the end. I told you it's not about Kenya. Tutaenda Tanzania, Uganda, modern furniture, lazima ijulikane world over. It's possible, it can be done. And your story will be told one day as one of the richest, impactful people in Africa. It will be done. It can be done, Murage. Gibson, it can be done. Believe it. Receive it. In Jesus' name. I love you, bro. Thank you. And thank you so much, watu wa Nakuru. Tutaenda kusupport Gibson. Tutasupport duka yake. Sio lazima ununue kiti kubwa, hata meza kidogo. Ujue, when you go into shop kwa Murage, any shop, you're touching all these lives and thousands of others ambao watablessiwa na the works of your hand. May God bless you. May increase you. I thank you.